Huo ni mfano tu wa kazi ya mmoja wa wanafunzi wetu ambao wameshiriki katika kozi. Ametengeneza hiyo inaitwa magic tester. Ni nini hiyo? Hiyo inakuwezesha wewe kupima waya wa umeme pasina kuugusa. Yaani ni test ambayo inakujulisha ndani ya waya kunapita umeme kwa kugusa juu ya waya na wala sio kugusa ncha za waya kama ilivyo testa za kawaida. Inakuepusha na hatari mbalimbali. Kuna kozi Photoshop inaendelea na watu wamefanya mengi katika kozi hiyo. Sina muda wa kukuelezea moja moja. Unataka kuiva? Karibu. Thank you for computer training. Tupo hapa kwa ajili yako wewe. Tena uwe more than a professional. Asanteni.